Na nika nyazi hapa tuku tuku katoka pande ya kagio nisa ligio natoka pande ya Embu tuka ponokia ufa hapo watu katha wakapele kwa osi ulo mgini watu kutuku wakapele kwa Mwea. Nimeponea kifo tupu tupu, pikipiki likuwa imetoka barabara ya Kadongo Road ikapita kama ikuangalia gari, kama ikuangalia ama kuna gari. Nisani ndio ilikuwa imetoka ya Embu tu Nairobi, ndio ikakonga hiyo nini, ikakonga hiyo tukutuk. So gari ikanini, ikafry, ikaingia kwa mto. So wenye walikuwa hapo wakapata accident. Hapa kuna Nisani imegonga rangaranga, ikangali inaitwa rangaranga, na Nisani ilikuwa na watu 14. Na wamepelekwa hospitals. Sasa ningeomba serikali iweke bump ya Kandongo na hii nyingine kutoka Mwea kwenda Mutiri. Iweke bump. Ndio magari iwe ina reduce speed, ndio isiue watu.